minute ya sita ndio inaanza. Kwenye red corner kuna Frank Utien. Na kwenye blue corner tuko na mgeni jamaa kutoka Congo, Albert Kimaru. Kimaru amevalia shirt ya black. Naye Frank ako na shirt ya red. Wote ni maorthodox. Hapa naona ngumi zenye zinatoka ni nzito nzito. Hapa mtu anatastopiwa ukikaa mbaya upatikane unateremka. Na Mkongo kulingana na pozi yake anaonekana mzuri. Na kana nguvu. Good job. Nini kinyaza ni speed nini kwa kinyaza juu kwa kinyaza zaidi. Jafo Dube. Frank Otieno lazima ngao iwe juu kwa sababu anatoa mkongo na nguvu sana. Anatupa kubwa mbaya hiyo ameana. Wachangamke wajiwekenye watagulwa viatu na mauki kutoke kwa mdomo bado wajarefoni wajio jamamu lakini na madaktari wako karibu na nikidhani ndio wanawasomesha kama wapelekwe hufi angaliwe mipatana na raisi mbaya alikuwa nikukaa hova na mimi nilikuwa naonekana juu jamaa alikuwa anakanda nguvu sana. Kwa hivyo nimesema anafaa ngao aweke juu. Opa. Nipatikana kidevu. Hiyo haina kitu. Wewe sasa unalipa kwa nini? Wewe unapatikana vizuri kuenda. Pika hook kwa chini. Weka sika kule. Kateremuka chini na game imeisha raundi ya kwanza. Kani mbukawa
Tunaona kuna fei Diego Ghetto Holy leader na kubiga Jose Maria Kim when Besia mine on big up Aritia Batolilo Watapulus big up Dixon Doyo na kubig up David Mulandi pia nasalimiwa sana Festus Juma Water Plus na kubig up tu sana wewe ni Aritia mine na kubig up sana endeni kwa lock.